Kwanza. Ni kuzimia ama Kenya kwanza? Hebu nione wale wanasema Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Basi ndugu wananchi wa Sirisia, munajua mimi nikiwa hapa, mimi niko nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja mara nyingi hapa Sirisia kwa sababu nyinyi na mimi ni marafiki. Ni kweli? Munakumbuka tulikuja hapa tukaanzisha hii barabara yenu kutoka kule Lwakhakha mpaka itafika kule Chwele. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Alafu pia ni kweli ama si kweli? Na zile barabara zingine tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Bungoma. Ni kweli jameni? Tukasema wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wenu, lazima pia tupange mambo ya elimu ya watoto wa hapa Sirisia na watoto wa Bungoma. Mulikuwa na colleges 4 ya teknolojia. Ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Tukasema wakati tunaunganisha stima kwa taifa la Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Bungoma. Mulikuwa na watu 17,000 walikuwa na stima Bungoma mzima, lakini leo tumefikisha watu 135,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Bungoma County. Ni kweli ama si kweli? Na huyu shujaa wenu Mheshimiwa Lusaka, tukaweka equipment katika hospitali yenu ya Bungoma ya milioni 450, ndio kupatikane ICU, radiology na renal unit, na vile vile tukaweka milioni 300 kule Webuye ili wananchi wa hapa Bungoma wasiende Nairobi kutafuta matibabu, matibabu yote ipatikane hapa hapa Bungoma. Tunaelewana? There is a problem with this PA, please. Tafadhali hii munaweza kuzima ile, alafu tutumie hii ya magari. Tafadhali. There is too much. Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe songesha hiyo gari hapa karibu wewe, wacha kuzubaa. Ama ni aje? Watu wa Bungoma tunaelewana? Ndugu zangu watu wa Sirisia tunaelewana? Munakubali tutembee pamoja? Munasema tutembee pamoja? Hebu niole wana wanasema tutembee pamoja, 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 pamoja. Ndio mimi nimesema hivi. Hiyo kazi yote tumefanya pamoja na nyinyi watu wa Bungoma. Lakini mnajua awamu ya serikali inaisha 9 mwezi wa 8. Nyinyi mko na habari watu wa Sirisia kwamba 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mnajua hivyo? Mko tayari ama mko tayari? Mimi nauliza nyinyi, mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? 9 tuko na nafasi ya kuunda serikali?